tuka draw 0-0 ndo ka qualify kwenda finali. Kwa hivyo hii kiwanja iko na umuhimu kwangu sana, kwa zile semifinals before to end the finals tulicheza hiyo mechi yetu hapa na El Merrek. Mliwashinda katika uwanja huu. Tuli draw hapa. Na kule Sudan tuli draw 1-1. Kwa hivyo ile away goal ile tukaenda through to the finals. Ulifunga magoli ngapi katika mashindano yenyewe na ngapi kwa kwa kichwa? Ilikuwa kumi, 10 goals kwa vichwa zilikuwa 9, alafu moja ilikuwa kwa miguu. Okay, pole kwa kumradhi, hiyo ilikuwa semifinals hapa. Ilikuwa semifinal na quarter finals tulicheza na El Merrek. Alafu ile semifinals tukacheza na ile Dragons of Kweme kule mjini Nairobi. Pole na kumradhi. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kuona wachezaji wadogo wakienda kule Warabuni, Arab Contractors zamani ulikaingia kule, waende mpaka Ulaya kutokana na mchezo wa mpira wa miguu. Tena sana kuanzia hapa hivi maskazo wanaweza kuja wapate kuna kipaji. Hata ukiangalia saizi manaweri, angalia nijaribu compare vile wachezaji wanacheza hapa na Premier League, naona kuna utofauti kidogo. Sijui Premier League sijui wanda kufunga manini, naona hapa kuna wachezaji wana hold mpira, wanachenga 1-on-1. Inaonekana hapa kwa Chapa Dimba. Lakini ukija kuangalia kidogo kwa Premier League unaona kuna tofauti kidogo, sijui kwa nini. Kwa hiyo hapa mashinani ndio kuna kila kitu. Kuna kila kitu hapa nakwambia. Dada unasemaje? Naam, nikushukuru sana Peter Dawo. Manake director anaambia tutakupata tena kesho kwenye finali. Manake wewe ni mhusika mkuu katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya. Nashukuru sana bwana wewe. Peter Dawo huyu bila shaka tumepata mawili matatu kutoka kwake. Nikushukuru sana, tutakupata tena baadaye kuendelea na upambanaji. Sawa, asante. Safi. Peter Dawo huyu. Unaona size, unaona vile watu wanacheza mpira hapo, unaona? Kuna ile 1-on-1, maana controversy touches. Lakini kwa Premier League sijui kwa nini unaona? Na hapa ni lower football. Ni lower football. Na kwa nini unaona Premier League tuoni kama hivi? Na mashabiki. Wallahi yes. Alafu mashabiki angalia. Ukiangalia size kwa Premier League. Ngoja ile shabiki. Hii yote hivi ya nini unaona? Yes. Watu wanaangalia hapa ndio kuna kipaji unaona? Hapa ndio kuna kipao. Hapa ndio kuna future ya football hapa. Asante. Kwa hivyo kila mtu aje chini huku ndio tupeleke football juu. Asante. Nashukuru sana. Fresh sana Peter Dawo huyu maze. Asante sana. Uwanja umejaa maze, uwanja umejaa kweli kweli. Uwanja hapa Kisumu kitazama kwa kote, kote uwanja. Uwanja umejaa kweli kweli maze. Safari kwa Chapa Dimba hapa Kisumu. Nimezungumza na Peter Dawo. Nimeweza kupata mawili matatu katika dumbu la utangazaji Kiswahili. Natazidi kurindima sana kwa ajili ya kuwajibikia masuala ya mchezo wa mpira wa miguu.